Wakati ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge ukiendelea kwa kasi, shirika la reli Tanzania TRC limepanga kuwapeleka wataalamu wazawa 167 kwenda nje ya nchi kwa ajili ya kujifunza namna ya uendeshaji wa treni na jinsi mfumo wa treni ya kisasa unavyofanya kazi. Akizungumza na waandishi wa habari katika banda la maonesho ya Sabasaba, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini TRC, ndugu Masanja Kadogosa, amezitaja nchi hizo ikiwemo taifa la Ethiopia ambao ni miongoni mwa mataifa machache yaliyobahatika kuwa na mradi huo wa reli ya kisasa. Tuna watani mbalimbali katika uendeshaji wa treni, lakini in totality kuna logistics, kuna madriver. Kwa madriver wale wanaoendesha sasa hivi haya sio kama wale watakaoendesha, unless wa treni. Anaweza anaendesha matreni yetu wanao sasa hivi, kwa trend ya kupita. Lakini tutakuwa na vijana ambao wa nini katika minimum qualification ya kuendesha system. Kuna watu wa logistics movement ya freight. Tutapeleka watu nchi mbalimbali, lakini nchi ya kwanza tutapeleka kuna South Korea, tunapeleka nao tutapeleka watu kwa 35. Tunapeleka watu Uturuki kwenyewe zaidi ya watu 40. Tunapeleka watu Ethiopia, Ethiopia sasa hivi wanalani tunapeleka watu China na kwenyewe tukalii. Hizi ndio nchi ambazo tuna commitment mpaka sasa. Lakini India vile vile watu ambao tunashirikiana nao kwa sasa. Wana kwenyewe wana treni ambazo zinafanana nazo nyingi sasa. Wana kwenyewe tunashirikiana. Lakini hasa kwa nchi zingine kwa sasa fame na watu kadhaa. Mtazamaji, mkurugenzi mkuu Kadogosa amezungumzia mpango uliopo wa kuiboresha reli ya zamani yani meter gauge ambayo kwa sasa inaifanya treni kukimbia umbali wa kilomita 25 hadi 30 kwa saa kutokana na wembamba wa reli hiyo, ambapo ukikamilika utaifanya treni hiyo kukimbia umbali wa kilomita 70 kwa saa. Inaenda kilomita kati ya 25 mpaka 30 kwa saa. Ndio muundo wake. Lakini tukisha improve njia itaenda kwa kilomita 70 kwa saa. Kwa maana yake nini? Kwamba treni itakuwa inaenda haraka sana na kubwa. Kwa mabewa yale machache 100 unaweza mkayazungusha mara 3 kwa mwezi. Lakini kutokana na speed ya sasa hivi unaweza mkaenda mara moja. Kwa maana yake ni kwamba hata investment ya mbele inakuwa kidogo. Tunazungumzia madaraja. Madaraja yanapokuwa tunapoimprove nini uwezo wake, maana yake ndio mzigo tutakuwa na mingi zaidi. Kwa maana yake ni kwamba treni hiyo inaweza kuchukua mzigo mwingi. Ni kweli kwamba tuna mpango wa kuongeza mabehewa ya mizigo. Kurudi ni hata mabehewa ya kubwa magari yetu. Badala watu wanaendesha magari kutoka bandari hapa mpaka Rwanda, Kongo. Magari yanaweza kuwa yanachukua sana. Kwa tutakuwa na freight, tutanunua freight wakati wa miaka miwili kama tunafanya ili magari ingie kisha kuwa na watu wa bandari. Kwa magari yanapofika badala ya kuendeshwa yaweke kwenye treni kama nchi zetu. Wakutane nao Isaka. Kutoka Isaka pale wana drive kama kilomita 500. Badala ya kudrive kilomita zote 2000. Kwa ni risk na imani kwamba itaongeza ni itachochea biashara zaidi. Kama utakumbuka, kwa sasa shirika la reli limefanya mabadiliko makubwa ikiwemo mpango wa kurejesha usafiri wa treni za mizigo kutoka Dar es Salaam hadi Kampala, Uganda, sanjari na kurejesha njia ya Dar, Tanga, Arusha mpaka Moshi ambayo inatarajiwa kufunguliwa mwishoni mwa mwaka huu. Yote haya ni mipango yenye matokeo chanya katika sekta ya uchukuzi wa njia ya reli. Beni Mwanantala, TRC, RELI TV.